Busia Governor Paul Otoma and Budelangi MP Raphael Wanjala have called on the Sports Ministry to renovate sports facilities in the Western region. They've also urged the ministry to consider the region as one of the venues to host the AFCON 2027 matches. To host the international tournament, na miaka bado iko. Na ile watu wanapenda kuona mpira wanatoka hapa. Iko watu wengine hata mkienda hakuna mtu anaona mpira. Kwa sababu lakini hapa hata ukiona vile umejitokeza watu wa huku wanapenda mpira. Na mpira inataka wafuasi. So watu wakaanza kusema kwamba hii region either Western ama Nyanza can host a part of Eastern Central ama hiyo AFCON. Hiyo inaweza kusaidia. So tusianze kusema ati hakuna infrastructure. Kwa sababu pia ukienda Eldoret, saile mbio ziko, tunaonaga watu wamejaa kila mahali. Uganda waligawa mahali za kucheza mpira. Hapo walichukua Nairobi na wakachukua Eldoret. Eldoret sisi hatuwezi toka hapa, sisi ndio fans wa mpira. Hatuwezi toka hapa kwenda Eldoret kucheza mpira huko ama kuona mpira huko. Kwa sababu hata hoteli hakuna zile zitatutosha. Lakini ukiweka Kakamega ama uweke Kisumu, sisi wote watu tutaenda huko, tutapata mahoteli. Wale watu wametoka ng'ambo watakuja watapata mahoteli. Kwa hivyo bado tunataka mpira wa AFCON uchezwe aidha Kisumu ama uchezwe